Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa kwanza kupata habari. Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV? Bila shaka umzima na unaendelea na shughuli zako za kila siku za kilimo cha matikiti. Leo ninao habari njema ambayo tunakwenda kuangalia faida ya kutumia samadi kama mbolea ya kupandia kwenye kilimo cha matikiti, yani samadi mbolea ya asili. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Na kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usahau kusubscribe, like, kushare lakini pia kucomment ili tuweze kuendelea kuboresha masomo yetu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kupanda matikiti kwa kutumia mbolea ya samadi utakuwa unaongeza faida kubwa sana kwenye udongo wako, ambapo samadi huwa inaaminika kwenye kutunza udongo na kutunza rutuba na kufanya mmea wako uweze kuwa imara kabisa. Sasa tunakwenda kuangalia faida kemikemi ambazo unaweza kuzipata unapotumia mbolea ya samadi ukilinganisha na mbolea ya dapo, ambayo ndio inapendekezwa na wataalamu wengi na wakulima wengi fanya vibaya sana hasa wanapotumia dapo, lakini nimeshuhudia watu wanapotumia samadi kama mbolea ya kupandia wakifanya vizuri. Sasa jambo la kwanza ambalo nitakuwa kulijua ni kwamba samadi huongeza virutubisho kwenye udongo ambao ni nitrogen ya kutosha sana, lakini pia kuna phosphorus na potassium. Ikumbuke kwamba nitrogen yenyewe ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majani yanakuwa imara kabisa na yakuwa mazuri, ambayo yanakuwa na greenish nzuri ambayo inaweza kusaidia mmea kutengeneza chakula chake cha kutosha. Lakini phosphorus ni kwa ajili ya ukuaji wa mizizi, lakini pia ukuaji wa maua ya kutosha. Maana yake mmea wako unakuwa na maua ya kutosha sana, ambao maua sasa ndio yanasaidia sana mmea wako kuweza kuwa na matunda mengi ya kutosha, kwa sababu ikumbukwe mmea wa tikiti huwa unakuwa na maua ya dume na maua ya jike. Sasa ukiyakosa kunakuwa na changamoto ambazo utazipata kwenye mmea wako. Lakini jambo la pili ambalo samadi huwa inafanya, samadi huongeza unyevunyevu kwenye udongo. Hii inakusaidia sana kama umelima kiangazi, mmea wako kuweza kuhifadhi unyevunyevu, yani udongo unahifadhi unyevunyevu kiasi kwamba mmea huwezi kukaukiwa na maji. Kwa hiyo unapokuwa umelima kwa kutumia samadi, mmea wako utakuwa unapendeza, unafanana kama hivi. Manake haya ni matokeo ya utumiaji wa samadi, ambapo samadi huwa inaongeza sana mmea kuweza kuwa na ubora wa kutosha. Hilo ni jambo ambalo hupaswi kulisahau unapokuwa unalima matikiti. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana unapokuwa unalima matikiti, kwenye kilimo cha matikiti unategemea sana, kuna viumbe hai ambao wanatakiwa kuwepo kwenye udongo, hasa tunazungumzia minyoo na wadudu wengine ambao wanatakiwa sana kuwepo kwenye udongo, hasa bakteria. Sasa samadi ni moja kati ya mbolea ambayo inatunza hawa viumbe hai ambao husaidia sana kwenye mmeng'enyo wa virutubisho, ili kwamba mmea wako uweze kupata virutubisho kirahisi sana kutoka kwenye udongo. Sasa hii ni muhimu, lazima uizingatie, kwa sababu mbolea kama vile za kiwandani, mbolea kama vile dapo haziwezi kuongeza hawa wadudu, lakini samadi inaaminika sana kwenye kuongeza wadudu. Lakini pia mboji ni moja kati ya mbolea ambazo zinaongeza wadudu ambao wanaweza wakasaidia matikiti yako yakawa bora sana na yakawa yanatofautiana na wakulima wengine. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu ambalo unatakiwa kulijua, unapotumia mbolea za samadi huwa zinapunguza gharama sana ukilinganisha na mbolea zile za dukani. Mbolea ya samadi huwa inapunguza gharama kwa mkulima, hii ikimaanisha kwamba mkulima, nategemea kwamba mkulima wa matikiti awe ni mjasiriamali. Hasa kama ni mjasiriamali au ni mfanyabiashara, lazima ujitahidi sana kupunguza gharama. Gharama ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha wakulima wengi kupata hasara. Maana yake analima shamba lakini anatumia gharama kubwa ya kiasi kwamba anapokuwa anavuna mavuno yake ukilinganisha na gharama aliyotumia, anajikuta kama anachezea kwenye hasara. Sasa unapokuwa umetumia samadi, moja kati ya vitu ambavyo vitakupunguzia gharama, na ukumbuke kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuviepuka ni pamoja na mbolea za viwandani na madawa.
huwezi kuviepuka kuvipata bure, lazima utatumia fedha. Lakini tunapozungumzia samadi, unaweza ukawa umefuga mwenyewe mifugo au unaweza ukawatembelea wafugaji na ukachangia kidogo la ukapata samadi ya kutosha. Sasa ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Lakini jambo jingine la tano ambalo nataka kulijua, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unapokuwa umetumia samadi unaongeza mavuno na si kuongeza tu mavuno, lakini matunda yako yanakuwa bora, lakini pia unaongeza utamu kwa sababu ya upatikanaji wa viinilishe ambavyo nimekueleza kwamba samadi huwa ina tabia ya kuwa na viinilishe vyote. Tofauti na mbolea ambazo unakuta labda kama vile urea unakuta ina nitrogen peke yake, NPK inakuwa na virutubisho ambavyo vimewekwa kwa uwiano. Lakini tunapozungumzia samadi, samadi ina virutubisho vyote ambavyo ni muhimu, nitrogen, phosphorus, lakini pia potassium. Sasa hii itasaidia kwamba uwe na matunda ambayo ni bora, lakini si bora tu matunda, lakini matunda yako yatakuwa ni matunda ambayo ni matamu. Na ndio maana unaweza ukaenda kwenye shamba la mtu ukakuta matunda yake sio matamu. Sasa sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu kuna virutubisho ambavyo vimekosekana. Baada ya kufika hapo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka utakuwa umejifunza kitu kwamba samadi ni muhimu sana kuliko kutumia mbolea za viwandani, kwa sababu samadi inasaidia. Baada ya kufika hapo, nikutakie siku njema, karibu tena.